Ya karibu One More News. Kama bado huja subscribe channel hii, cha kufanya ni kubonyeza kitufe chekundu, lakini pia bonyeza kikengele ili uweze kupata notification. Bwana, ni siku nyingine tena katika channel yako pendwa kabisa One More News, na sisi tunakuletea kitu ambacho kimeweza kujiri muda huu hapa, na kilicho bora zaidi ni kwa jinsi ambavyo yameweza kupatikana matokeo haya bora kabisa. Cha kufanya ni kusubscribe, lakini pia usisahau kubonyeza kikengele ili uweze kupata notification, lakini kuwa miongoni mwa wafuatiliaji pendwa kabisa wa One More News. Lakini pia tutaendelea kukushushia habari ambazo zitaweza kuhusu michezo, lakini hii leo pia tumeweza kuona kuwa virabu vikubwa vimeweza kuonesha mchezo bora kabisa katika siku ya leo. Lakini pia tutaweza kufanya jambo kubwa kabisa kuweza kushusha mechi bora za leo ambazo zimeweza kuendelea katika mchezo wa leo, lakini kubwa zaidi ni kuweza kuendelea kuwapa update zote ambazo zinahusu michezo, lakini pia kuwapa update zote ambazo zitaweza kuwapa taarifa ambayo itakuwa ni taarifa njema kabisa katika swala zima la mpira wa miguu katika siku ya leo. Bwana, usiendelea kusubscribe channel yetu, lakini pia bonyeza kikengele katika channel yako upendo kabisa.